Hello and welcome to Nobody Channel. My name is David Charms. I'm lucky man today kukutana na Cassypoll mwenyewe. Cassypoll yako hapa kupiga kipindi Cassypoll vipi bana? Mungu anasaidia kila wakati. Mungu ni mwema. Kabisa. Yes. Nashukuru kukutana wewe. Yes, nashukuru pia mimi. Tunashukuru umekuja hapa kwa at least kuone kujulia mwenzetu hali. Yes. Yeah. Sasa hebu tuanze tu na ile ya quick one. Ukikia kwanza ama juzi ulisema kwamba Kiarji the Don ni mtu mwingine mbafu sana. Yeah. Maanisha nini? Si Msani. Hapana, Kiarji the Don sasa tumesema tuongelee vibaya kwa sababu unajua Kiarji the Don ni msanii wa serikali. Mimi ni chawa wa president. Sasa hii tumeungana, tunafanya kazi pamoja na tuna make sure ya kwamba industry imenyooka, tuna make sure kila kitu iko sawa. So nataka hiyo kauli yenye mlisema Kiarji ni mbaya nimetoanisha kwa sababu sasa hii tuna streamline, tunataka industry rudi fiti. To take over, wabongo wasi take over tena. Yeah. Na umesema kwamba wabongo wameteka na wabongo wanakuja hapa tunawafanyia wasanii wanawapea airplay. Ulimaanisha nini ukisema hivyo? Nilisema ya kwamba industry ya Kenya iliwawa na presenter mmoja ambaye alijitolea kuingisha wabongo nchini Kenya. Creativity ya Wakenya iko level tofauti. Vile Wakenya wanajibeba iko level tofauti. Hatuwezi kukua ya kwamba ngoma za bongo zina dominate Kenya and yet Wakenya mara ya mwisho wanachangiwa bakuli. No, hatutaallow kitu kama hiyo. So more of the story is that let's support each other, na tunasema presenter kuanzia kwa presenter kuenda all the way paka huko juu na mafans wa support nini? Ambassador. Usitoke babu. Kuna hesabu tujafanya mimi na yeye. Unapata hiyo point? Ninapata. So tunasema hivi, we need to fight na to reduce. Mimi juzi nimepostiwa nilikuwa na trend bongo. Wabongo wanantusi, wanasema unaweka mtu. Mbona sisi tukiwekwa huko tunatusiwa hapa tunawasifia? We are not going to allow nani Diamond, Harmonize and all these people to take over. We need to revive our industry. We need to make sure artists wa Kenya wanatamba across the world. But hii upuzi ya Nigeria, hii upuzi ya wakina bongo wanakuja kudominate, no, lazima tusafishe nyumba yetu. Na hii ni harakati. Lazima tutadeal na mapresenter, tutadeal na watu ambao wanasupport. Mtu yote wewe ukienda kusupport zingine huko nje na uja support Kenya, wewe ni adui wa Mkenya. Okay. Yes. Na sasa unajua East Africa ni watu wenye tuseme East Africa ni watu wenye wameshikana, tuseme musician ama wasanii. Yes. Sasa itakuwa ni kama kusambaratisha ama nini? Hatusambaratishi, tunasema tuamini kwanza kwa wasanii wetu. Wewe uweze kuenda kusema unataka kujenga nyumba ya jirani na yeye haujajenga. Tuanze na yetu. Nimekuambia ukienda Nigeria kuna country kando yake inaitwa Ghana. Ukiangalia kina Shatawala wako wakubwa kushinda wakina Pisco, wana compete on basis ya kwamba wako juu. Sisi itakuwaje? Ni sisi hao ndo na dominate. Wanatuimbia taarabu hapa, tunapiga mkono, tunainua mkono tukinini, na ila hali wasanii wetu wakianguka chini tunaweka besheni, tunabakuli. No, hatukubali kitu kama hiyo. Yes. Kwa hivyo sasa tuseme kwanza charity begins at home. Let's support our Kenyan artists. Ma DJ wapige ngoma za Kenya, ma presenter wapige ngoma za Kenya. Serikali na support, William Samoei Ruto na support, serikali ana support industry ya Kenya, na tuta make sure nikishirikiana na ule msanii wa serikali aitwa Kiajina, mimi kama chawa president, tuta streamline Kenyan industry. Pole ndugu yangu. Ukisema chawa ya president unamaanisha nini? Mimi ni supporter mkubwa wa president mwenye anauza sera zake hapa nje, unlimited, unconditional. Unapata hiyo point? Unlimited and unconditional. Na inajulikana babu. So mimi naweza kuambia usitoke tafadhali, lazima niende nione ambassador, nataka kuongea naye kidogo. Ya mwisho. Yes. Sisi kama maybe wanahabari ama you know content creators, taxi imetunyonga, unasemaje kama chawa ya president? Ni ya kwamba tunasafisha industry, mtapata hela mingi, mtakuwa na content ya kuuza, kulipa ushuru itakuwa ni rahisi na nyinyi. Kwanza nyinyi kama online mtu support kwa kusafisha nini? Kwa kusafisha industry. Nyinyi mtakuwa na content, kulipa tax itakuwanga ni rahisi, na mtajenga inchi ya Kenya. Kulipa ushuru ni kujitegemea, msiseme iko juu. Asante. Asante sana.